saa nzima mbele pale na majadiliano. Neno kipaimara ina maana ya uthibitisho. Ili mtu athibitishe kuwa Mkristo kweli na ili aweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni lazima abatizwe kwanza na kisha awekewe mkono, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 8 aya 14 mpaka 17. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria ilikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohane, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Mwisho wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura 8 aya 14 mpaka 17. Kipaimara ni sakramenti inayotuletea Roho Mtakatifu na mapaji yake ili kutufanya Wakristo imara na askari hodari wa Yesu, hata tuweze kushuhudia imani kwa matendo na maneno. Tunapata hayo katika katekesi yetu ya Kanisa Katoliki namba 1316. Kwa sakramenti ya kipaimara, muungano wa kubatizwa na kanisa hufanywa kuwa kamilifu zaidi, kwani wanatajirishwa kwa nguvu ya pekee ya Roho Mtakatifu, na hivi lazimika kwa nguvu zaidi kuieneza na kuitetea imani na maneno na matendo. Kumbe mtu anapofikia ngazi ya kipaimara anaingia kwenye kundi la watetezi wa imani. Ndio tunawaombea wenzetu Jumapili ijayo wautetee Ukatoliki na Ukristo wao, yaani wanapata nguvu ile ya Roho Mtakatifu. Zamani katika mapokeo ya kanisa, sakramenti hizi tatu zinaadhimishwa kwa pamoja: batizo, takatifu na kipaimara. Zamani hasa unapowabatiza watu wazima, baada ya lakini nyakati zetu hizi zimetenganishwa. Kipaimara anaachiwa askofu, naye askofu basi kama yuko anataka mtumwa pale kwenda kuadhimisha kipaimara, na katika hali ya kufa basi hata padri yeyote bila kutumwa na askofu anampa kipaimara kwa ugonjwa wa mahututi. Na hii imetokana na kukua kwa kanisa, kuongezeka kwa waamini na ubatizo wa watoto wachanga imechangia kutenganisha hizi sakramenti kwamba zisiadhimishwe kwa pamoja. Tangu ubatizo wa komunyo ya kwanza kili zamani kanisa la mwanzo kabisa, sakramenti zote tatu zinaadhimishwa kwa pamoja. Nyakati hizi askofu anataka kaona kama nafaa mahali fulani kama yeye anaomba batize na watu wazima, unaweza kama kipaimara siku hiyo wanabatizwa wanapomuka mpaka kipaimara. Inawezekana. Kipaimara katika mpango wa Mungu wa wokovu. Biblia takatifu inasemaje kuhusiana na sakramenti? Katika Agano la Kale manabii walitangaza kwamba Roho wa Bwana atakuwa juu ya Masiha anayemiminiwa kwa ajili ya utume wake wa wokovu. Ukisoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 11 aya ya 2, na nukuu, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, Roho wa hekima na ufahamu, Roho wa shauri na uweza, Roho wa maarifa na wa kumcha Bwana.
Kumbe katika maandiko matakatifu paimara ile nguvu ya Roho Mtakatifu kumshukia Masia ambaye atapaswa kuja kwa ajili ya Waisraeli alishaongelewa na kutabiriwa. Katika Agano Jipya kushuka kwa Roho Mtakatifu juu ya Yesu baada ya kubatizwa kwa Yordani ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa ni yeye ambaye alipaswa kuja kuleta taifa. Na Isaya zaidi ya miaka 600 Isaya aliandika maneno yake yakaja kutimia kwa Yesu alipobatizwa kwa Yordani. Kisoma Injili ya Mathayo sura ya 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapaa kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Mwisho maandiko matakatifu yanatuelimisha kwamba ni paimara kimo katika mpango wa Mungu wa uokozi kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Utimilifu huu wa Roho Mtakatifu haukutakiwa ubaki kwa Masia kwa Yesu, bali utakiwa ushirikishwe kwa taifa lote la kimasia.